nyingine nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe ambaye unafuatilia YouTube yetu. Kwa jina naitwa Laurian Katonda, ni mkurugenzi wa Katonda Hardware and Training Company Limited, lakini pia ni mkurugenzi wa chuo ambacho ni maarufu sana hapa Kahama, kinaitwa St. Marcus Open School. Niko hapa ni nataka nizungumze mambo machache muhimu ambayo yanaweza kukuwezesha uweze kufanikiwa kimaisha. Mimi ni mjasiriamali, ninapatikana Kahama Shinyanga, lakini pia ni mtu ambaye nina historia ya kibiashara na kijasiriamali pia. Kwa hiyo niombe tu ufuatilie haya ambayo nitazungumza, nina uhakika hautakuwa hivyo ulivyo. Leo nitataka nizungumze na wewe na somo hili litakutoa mahali na uende sehemu nyingine. Tazungumza somo linaloitwa sifa za kiongozi, kuwa kiongozi au sifa zake pia. Kwa hiyo nitazungumza sifa zake na kuwa kiongozi. Sifa za kiongozi, ni kwa nini nizungumze sifa za kiongozi kwa muda huu? Kiongozi yeyote na kitu chochote ili umiliki lazima uwe kiongozi. Na huwezi kuwa kiongozi bila kujifunza. Sawa, kuna uongozi mwingine unaweza kutokea kwa sababu tunaishi na watu, tunajifunza. Lakini kwa nini nachukua nafasi hii? Ili angalau yale ambayo nitazungumza kwa dakika hizi chache yaweze kukusaidia na kuweza kufika mahali. Kiongozi ni lazima awe na uwezo wa kujiongoza. Kiongozi yote duniani lazima awe na sifa ya kipekee ya kujiongoza. Kuna watu wengi wananitazama hapa na wanataka wamiliki, wawe matajiri, waweze kumiliki fedha, waweze kumiliki utajiri, lakini nataka nikwambie, hutakuwa na fedha, hutakuwa mmiliki kama hauna sifa ya kujiongoza. Nataka nikwambie, jiongoze katika vitu mbalimbali, jiongoze katika muda, jiongoze katika mipango, jiongoze katika mikakati, jiongoze hata kama kuanzisha biashara. Kuna watu ambao wanatazama sasa hivi na wanataka wawe na biashara. Hutaweza kuwa na biashara kama huna sifa ya kujiongoza. Utafungua biashara, mtu atakwambia kitu fulani, utaanzisha jambo, hata wanaotafuta ajira, hutaweza kufanya vizuri kwenye ajira kama huwezi kujiongoza. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni kujiongoza wewe mwenyewe, na hiyo ni moja ya sifa. Lakini sifa ya pili, lazima sifa ya pili, uongoze ukiwa na ndoto, lakini pia ukiwa unaongoza watu kama kiongozi bora. Lazima uwe na uwezo wa kuongoza na ndoto. Wale unaowaongoza uwaonyeshe unataka nini. Unataka biashara yako iweje? Unataka shughuli zako ziweje? Unataka kile unachokifanya kiweje? Pia sifa ya tatu, lazima uongozi wako uelewe kwamba ulikotoka, ulipo na unakoenda. Mara nyingi watu wanavyoongoza hawana uwezo wa kujitetea, lakini pia wa kuzungumzia ametoka wapi. Kiongozi bora au kiongozi mwenye sifa ni yule ambaye anajua alikotoka, alipo na anakoelekea. Na ndio maana kiongozi yoyote lazima sifa yake ya kwanza awe mkweli. Amezungumza, anataka kuzungumza nini, anataka eleze nini. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sifa ya kiongozi. Sifa nyingine, kiongozi anapenda mabadiliko. Sifa ya kiongozi, mtu anahitaji, anatakiwa kila kukicha alete mabadiliko kwenye biashara yako. Najua ninazungumza na wajasiriamali wanatazama, nazungumza na wafanyabiashara, nazungumza na viongozi ambao wanaongoza taasisi mbalimbali, wamepewa nafasi kuongoza mambo mbalimbali. Sifa yako ambayo itakujenga ili uendelee kuwa bora ni kuhakikisha unakuwa kiongozi mwenye kuleta tija, mwenye kuleta mabadiliko. Mabadiliko katika taasisi unayoiongoza, mabadiliko kwenye biashara unayoiongoza. Najua inawezekana kuna vitu vingi vitaleta shida, lakini lazima uhakikishe unanuia yale mabadiliko. Unayatafuta usiku na mchana, unatafuta ufumbuzi kwamba ni namna gani mimi niweze kuleta mabadiliko, niweze kuleta tija kama kiongozi. Kwa sababu hiyo ni moja ya sifa yako. Hautaweza kuendelea kuongoza pale utakapowekwa. Hutaweza kuendelea kuongoza kuendelea kukaa pale ambapo umepewa kama uongozi wako. Kwa sababu tu upo, watataka waone mabadiliko. We mwenyewe utahitaji ulete mabadiliko. Unahitaji ulete jambo jipya ambalo lile jambo litakuwezesha kufanya mambo makubwa na yenye tija. Sifa nyingine ya kiongozi
lazima kiongozi aache tija kwa kila anachokiongoza. Na hii ni moja ya kanuni ambayo ni moja ya sifa ambayo kwa kiongozi yoyote ni vizuri pia akawa nayo. Viongozi wengi wanakuwa ni viongozi ni sawa, lakini wamesahau kuacha muhuri, kuacha alama. Kiongozi yoyote lazima afanye vitu vitakavyoishi. Kwamba umeanzisha shughuli yako, je, itaishi miaka mingapi? Umeanzisha jambo fulani, je, hata kama haupo kama kiongozi, watalikumbuka hilo jambo? Utakumbukwa kwa lipi? Kiongozi lazima uache alama. Siku ukiamka haupo, dunia haiko na wewe, watu watasema nini kwa kile unachokiongoza? Familia yako watasema nini? Kwenye biashara zako watasema nini? Kwenye kiwanda chako watasema nini? Kwenye taasisi yako watasema nini? Kwenye kampuni yako watasema nini? Wewe kama msimamizi wa kundi watasema nini? Kwa hiyo lazima uache alama, uache muhuri, uache urithi. Lakini pia utakapokuwa wewe unaongoza kwa kutegemea kuacha muhuri, utakuwa tegemeo. Kuna watu pia watakuwa na kufuata, watakuwa wanahitaji wapate kitu kwako na kitu cha ziada. Lakini na nipende tu kuendelea tu kukwambia kwamba ukifuatilia Katonda Online TV utapata vitu vingi zaidi. Lakini kwa leo tumejifunza namna ya viongozi na sifa yake ya kiongozi. Lazima uwe kiongozi, na uongozi ndio utakao kuletea tija ya mafanikio. Uongozi ndio utakao kuletea uwezo wa kuwaita watu waweze kuwa pamoja nawe kwenye kazi. Ukishapata sifa hii, na kuhakikishia, utajiri ni sehemu yako, mafanikio ni sehemu yako, na nina uhakika kwa sababu umepata neema ya kunifuatilia leo kupitia YouTube hii na sehemu nyingine ambako umenisikia. Nina uhakika kabisa kwamba kwa hili utakuwa ni mtu mwingine, utafanya mambo makubwa. Lazima kuanzia leo, wewe kama kiongozi ambaye umepata elimu hii, lazima kuanzia leo ujue kwamba wewe ni mtu mwingine. Wewe ni tajiri, wewe ni bilionea, kwa sababu tayari umepata mbinu za kuwa na sifa kuwa kiongozi. Usijibeze, usiwe ni mtu wa hofu na mashaka. Kwa sababu ukiwa na hofu na mashaka, manake sifa hizi hazitafanya kazi. Itafanya kazi pale tu ambapo utaamini inawezekana. Kwa hiyo mimi nina uhakika, kwa sababu mtazama kupitia YouTube hii ya Katonda Online TV na sehemu nyingine, nina uhakika utafanya mambo makubwa, na kuna kitu ambacho utaweza kufanya katika maisha yako. Siku umepewa nafasi ya kuwa kiongozi, watakukumbuka. Siku umepata nafasi ya kuwa kiongozi hata kwenye biashara yako, biashara yako itastawi. Hata siku kiwa umepata uongozi katika chochote ambacho utakipewa, umepewa shughuli ili wewe uongoze watu, hautashindwa kuendelea. Asante sana, nashukuru sana kwa kunitazama. Mungu